tumwambie mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuko nyuma yako, tukiuawa wale watabaki wataendeleza nchi. Hivyo tu. Thank you very much. Omosh la kababa. Wala wa. Mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, tiagasi nyezi ulitutupia jana, tiagasi ya jana zilikuwa fake. Ruto tiagasi ya jana zilikuwa fake. Na hatukuona tamu ya tiagasi. Na tulikuwa tunataka tiagasi zikuje mingi. Na zikuja mingi. So Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Jana hatukuwa tunafika State House. Nilisema tutaenda mara tatu. Jana ilikuwa siku ya kwanza, bado mbili. Monday bado tutaenda. Lakini ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, tuende maandamano kila siku. Baba, tuende maandamano kila siku. Hii siku leo tu tulienda maandamano jana. Tulijua wakora. Gasago anatuambia ati mabilioni za pesa zimepotea. Hizi pesa zimepotea zinaendaga wapi? Na zinasaidia wakina nani? Anatuambia pesa zilipotea jana. Hizi pesa zinasaidia wakina nani? Ama zinayoko mfuko zenu? So baba, kitu ya jana tulijua. Kumbe wenye nakula hii Kenya ni William Samoei Ruto na Gasago. Pesa wanaingia kwa mfuko zao. Na bei ya unga. Mimi hata ningependa Ruto ongeza bei ya unga. Ifike hata kama ninaenda, ongeza bei ya unga. Tukiona tuko maandamano na wengine wamekaa tu. Sijui hao wanalipa, wananunua unga shilingi 6. Mimi nilisema baba akisema niende maandamano, mimi ni nani nikatae? Hata saa hii baba aseme tuende maandamano, mimi nitaenda. Na nilisema tutaenda maandamano Uchi. Jana mtumeda ndiye niliona alikuwa Uchi. Na mimi tulikuwa watu wawili. Mimi na huyo mama watu wawili tulikuwa Uchi. Na ningependa kuambia wa Kenya on Monday sisi wote tuende status Uchi. Na ningependa huyo mama mwenye alikuwa Uchi ulifanya kitu wa maana. Hata venye alienda kwa larikuza mapolisi wote wakachanganyikiwa. Sasa wangekuwa wa mama tano, si tumeingia State House. Tumeingia State House. Mama moja tu peke yake aliconvince makarao 200. Kabla waangalie watu wa maandamano wanaangalia tu kitu yake. So ningependa kuambia wa mama wengine pia ile kitu ile mama alifanya, hata nyinyi mfanye hizo hiyo tu. Ni tumechoka na serikali ile ya Msemwe Ruto. Serikali niita. Nimetenga. Ruto na sababu kila siku nimetenga. Yeye ametenga kila siku. Nimetenga milioni, nimetenga. Tumechoka serikali kutenga. Tunataka kusikia nimefanya. Sasa Baba Raila Amolo Odinga, mimi na kuomba kitu moja. Baba Raila Amolo Odinga, maandamano